Agenze na mkono umutwe, kulisho, edisi na mkuna mkati, nebanga edisi lijami ze mkatono, atenga buwe nsibido kwa wana fete, sikade maso, nintagala kusa itori yange, na henga, tuwai chuwavu nyiti na mzida kwa wana, bade nchari mlamu, na hewe nkundidu wako edisho, na hizu wanga sucha suwa kwa wabu ninyo, na hengu miki ze next time, njia kumuda muri machi. Yes, sir.